Let's now take a look at some politics where leaders allied to Deputy President William Ruto have dismissed calls by ODM leaders for President Uhuru Kenyatta to name a successor. The leaders say the Jubilee House will handle its own affairs and will not be guided by members of their competing party. They were speaking in Marquette earlier this morning. 2022, mesikia juzi yuko wengine wanauliza endorsement ya mheshimiwa rais. Na nataka sababu Uhuru Kenyatta anatoka huko kwetu Kiambu. Niwaambie Uhuru Kenyatta ni mgwana, he's a gentleman. Yeye sio a political conman. Kama wewe umetembea, umekuja mgeni, umekuja kufanya kazi na sisi, lazima ukae katika mienendo na tabia ile ya umoja. Kwa sababu mheshimiwa rais Uhuru Kenyatta, and I can speak for President Uhuru Kenyatta, and I will speak for President Uhuru Kenyatta until the day he contradicts me. I am going to say in this platform, Uhuru Muigai Kenyatta endorsed William Ruto long time ago. He has not changed his mind. His mind is in the same place, and I am speaking on his behalf. Na sisi kama chama ya Jubilee, sisi tunataka tuambie wale wote ya kwamba chama ya Jubilee ni chama ya kitaifa. Sisi ni chama ya demokrasia. Na sisi kama chama ya demokrasia tutafuata yale wanachama wa Jubilee watakapo watatuamuru. Tuende left tutaenda left. Tuende right tutaenda right. Lakini amri tulipatiwa na wananchi wakati walitupigia kura 2013-2017, walituambia mambo mawili. Tuunganishe Wakenya wote kutoka jamii zote na dini zote na sehemu zote.